Kabla ya taarifa hizi za ndani ambazo ni za asili kubwa tunazileta moja kwa moja kutoka hapa Mbeya, Tanzania, naomba uchukue sekunde moja, ikiwa hauja subscribe katika Tanzania Eye TV, uponyeze patoni ya subscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Cha muhimu na cha kuzingatia unapoendelea kutazama hii kada, yeyote ambaye anatazama, na kuomba tu kwa unyenyekevu uponyeze alama ya like na karibu. Kuna taarifa ambazo zimeweza kuachiliwa. Taarifa hizi huwezi kuziamini, zimeweza kutetemesha ikulu ya Samia Suluhu Hassan, na sasa hivi haikaliki, huku Samia akidaiwa kufumaniwa hadharani. Kivipi? Kuna askofu mmoja hapa Tanzania, mnamjua sana, amewahi kuwa mbunge, ambaye anaitwa Askofu Gwajima. Najua wengi mnamjua. Alipokuwa akizungumza, ametoa madai ambayo ni mazito. Josephat Gwajima amesema hivi: kuna kiongozi mkubwa hapa Tanzania anavalia mapete ya kiushirikina. Akasema hizo pete ambazo amevalia huyo kiongozi mkubwa hapa Tanzania ndizo zimesababisha maafa hapa Tanzania, ndizo zimesababisha hata kusorota kwa uchumi anapokuwa uongozini. Akasema pete hizo ni za mheshimiwa mkubwa fulani. Akasema kama yeye Askofu Gwajima ametuma radhi ili impige na imunyanganye pete hizo anavalia, kwa sababu mapete hayo yameleta shida na changamoto katika taifa la Tanzania. Sasa katika mitandao ya kijamii wengi wamekuwa wakitafsiri kwamba ndio hakumtaja nani, lakini kuna madai kwamba anayehusishwa na mapete haya ya ushirikina sio mwingine ila tu vile inadaiwa ni Samia Suluhu Hassan. Kivipi? Samia huwa anavalia mapete ambayo ni makubwa, mapete ambayo sio ya harusi mapete ambayo inadaiwa Josephat Gwajima alikuwa anamlenga kwa kusema ya kwamba mapete hayo ndio yamesababisha mengi hapa Tanzania na taifa letu kupitia changamoto za hapa na pale. Hii sio mara ya kwanza Gwajima anamvamia Samia Suluhu Hassan. Hii sio mara ya kwanza anailaumu serikali ya Samia Suluhu Hassan. Mara nyingi hata anasema tuangusha, anapokuwa kanisani kwa ibada anasema sasa tunaangusha Samia, sasa tunaangusha serikali yake, sasa tunaangusha jeshi lake. Gwajima ni mtu mkubwa katika mambo ambayo tunasema spiritual realm, yaani katika masuala ya kiroho. Ni mtu ambaye ni mkubwa. Yeye yuko na makanisa hapa Tanzania, yuko na mataifa nje ya taifa la Tanzania. Ni mtu ambaye anaheshimika kivyake, haswa kwa masuala ya kiroho. Ameonekana kumkemea huyu Samia Suluhu Hassan sana kwa kile ambacho kinasemekana ya kwamba hamtaki kuendelea kuwa uongozini. Na sasa Samia Suluhu Hassan analaumiwa kwa vitendo zile ambazo amekuwa akifanya kiunyama. Watu wanauliwa, wanazikwa katika makaburi ya halaiki, hawasemi chochote, na hata bunge la Ulaya liliweza kuikosoa serikali ya Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho walisema ya kwamba serikali imekataa kusema kuhusiana na mambo yaliyofanyika hapa Tanzania wakati wa maandamano ya uchaguzi wa 29 Oktoba mwaka jana 2025. Na kuna vyombo vingine vya habari viliweza kuchapisha habari, wakaonyesha picha halisi vile mambo yalivyokuwa. Watu wakazikwa katika makaburi ya halaiki, watu wananyongwa, watu wanapotezwa, wengine wanapatikana mtoni wamekatwa vichwa,
na wengine wanapatikana na shida za hapa na pale. Humphrey Polepole hajapatikana kufikia sasa. Hii inaashiria kwamba ni unyama ambao unaendelea chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan, na hata akidaiwa kuwa mapeta ambayo anavalia kila mtu anaweza kuamini. Huenda huu ni ukweli halisi, kwa sababu kama yeye ni binadamu angekubali. Yeye aliweza kuitika wakati mmoja alipokuwa na kikao cha wazee kule Dar es Salaam tarehe 9 mwezi wa Disemba mwaka jana. Akasema ya kwamba yeye ndiye aliweza kuruhusu vyombo vya dola, kwa sababu hawangeangalia vijana kuiondoa serikali yake mamlakani, vyombo vya dola vikatumia nguvu zaidi. Huyo ni mama ambaye alijifungua watoto, anatoa amri kwamba watu wapigwe risasi. Na hata hivi majuzi tuliweza kumsikia wakati rais wa taifa jirani la Kenya Ruto alipofika hapa Tanzania, alianza kusema ya kwamba nataka wewe Ruto ukienda kule Kenya wapige vijana mikwaju, nami na wapiga mikwaju. Yani kwa ubongo wake kile ambacho anafikiria ni vile watu wanauliwa, ni vile watu wanapigwa na kupoteza maisha. Watu ambao waliweza kujifungua watoto waweze kujisaidia, waweze kuwasaidia wazazi ambao wanateseka na kupitia katika magurudumu ya umaskini, halafu wanauliwa baada ya kusomeshwa hapa na pale. Haya ndio yanasababisha Samia Suluhu Hassan kudaiwa kwamba hata mapeta ambayo anavalia ni ya kiushirikina, kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya mabaya, kwa sababu ya yale ambayo anaendelea kuyatenda hapa Tanzania. Tusubiri tuone Umoja wa Ulaya unaenda kusema nini. Niliona hata mke wa Tundu Lissu alikuwa katika bunge la Ulaya, haswa alipoenda kuwasilisha malalamishi yake kuhusiana na vile Tundu Lissu anateswa. Huyo anaitwa Alsie alifika pale mbele ya kamati ya kutetea haki za binadamu Ubelgiji, alikuwa analia. Na hata Humphrey Polepole dadake alikuwa pale, na yeye aliweza kutokwa machozi. Wakaeleza vile uongozi wa Samia Suluhu Hassan umekuwa ukitesa familia zile ambazo zinapinga uongozi wake, uongozi wa kimla, uongozi ambao ni wa maajabu, uongozi ambao ni wa kutisha. Ni jambo ambalo ni la kusikitisha sana, haswa wakati tunazungumzia masuala ya uongozi hapa Tanzania. Naomba tu nitamatishie hapo. Tunaendelea kufuatilia taarifa zingine, tutazileta pindi tu zitakapokamilika kufuatiliwa. Lazima tuhakiki mambo kabla ya kuyaleta hewani. Lakini ikiwa hauja subscribe katika channel hii ya Tanzania Eye TV, chukua sekunde moja, bonyeza button ya subscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa kemkem kila wakati. Na tukutane baadaye kwa kanda ambayo nitaitengeneza. Kwa heri kwa sasa, mpenzi mtazamaji. Bye bye.